Ben Anisi, wole jua kisiri ya mke wa mtu. Soma mwanangu. Inasema. Luka. Mbina rumi na saba. Ndiyo. Nitasoma kama vile ilipoandikwa. Aha. Na watu wanamsikia wako walistajabia fahamu zake. Ndiyo. Na majibu yake. Aha. Na walipomuona walishangaa. Ndiyo. Na mama yake akamwambia, nini mwanangu, mbona umetutenda hivi? Twende tazama, mimi tazama, baba yako ndio na mimi tulikuwa tukikutafuta. Kumbe Yesu hakuanza kudhalilisha mama yake mbele ya watu, alianzia hapo. Safari nyingi tu amemdhalilisha huyo mama Yesu. Ndio nafikiri mimi nitaingia vile unataka niingie. Nani alikwambia? Ilikuwa ni tabia yake. Ilikuwa ni tabia yake. 2. Wewe mtoto, 3:31 Marko. Kwanza hii ndio mbaya zaidi. Yesu amedhalilisha mama yake sana. Hiyo ni kumdhalilisha. Mama anajua baba ya mtoto. Wewe unasema ati angalia huyu. 3:31. Mimi na baba yako. Huyo ni Mariamu. Mariamu si ndiye amezaa Yesu? Ndiye amemzaa Yesu. Wewe ndio unajua zaidi ya mama. Yeye hapa anajua zaidi ya mama. Mama anasema mimi na baba yako tulikuwa tukikutafuta. Alafu wewe unasema ninifaa kwa kunyumba baba yangu. Nani alikwambia mtu tunazungumza mambo ya nyumba? Tunazungumza mambo ya utoto. Mtoto sio nyumba. Twende mwanangu. Yesu alikuwa na mazoea hayo. Ana mazoea, alizoea sana na sio mazuri. Twende. Wakaja mamae. Akaja mama na nduguze na ndugu zake. Wakasimama nje. Hawa ndugu zake walikuwa maembe wanadondoka, si walikuwa na baba yao. Ndiyo Yesu akaambiwa na mama yake, mimi na baba yako, hawa ndugu zake nani aliwazaa? Angalia huyu. Twende mwanangu. Wakatuma mtu kumuita. Na makutano. Walikuwa wameketi wakimzunguka. Twende. Awakamwambia, Tazama. Tazama. Mama yako. Mama yako. Na ndugu zako. Na ndugu zako. Wako nje wanakutafuta. Akasemaje? Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ndio kina nani? Yaani yule mama yangu, yule mama yangu ndio nani? Hajui mama yake. Hiyo sio mara ya kwanza kumdhalilisha mama yake. Hii ni dharau. Wewe unakuja kuleta ati yako kwa hekali wewe. Akasema mama yangu ni nani? Twende mwanangu. Inasema, kwa maana mtu yote atakayefanya mapenzi ya Mungu. Kumbe Mariamu alikuwa afanyi mapenzi ya Mungu, ndio maana Yesu alikuwa akimdhalilisha. Huyo ndiye ndugu yangu. Na umbu langu. Sasa unaleta hiyo hapa ya na mama yangu. Mimi niliuliza. Mariamu amesema baba yako. Sasa unaniuliza mimi baba yake. Wewe mtoto? Nimeenea. 1:33. Luka, unaniuliza mimi. Ngoja tumuulize Mungu mtoto wake nani? Huyu mtoto Yesu mtoto wa nani? Alafu uje ufute hiyo. Mnapinga mpaka Biblia. 1:36 nasema. 33. 33 Kwanza anzia 32. Safiri haraka. 32. Sasa. Naam. Huyo. Hata kwa mkuu. Sisi hatujapinga hata kwa mkuu. Ni mkuu kwa sababu ya maneno ya Mungu. Twende. Ataitwa mwana wa aliye juu. Aliyemuita Yesu mwana wa Mungu. Nani? Sio Mariamu. Twende mwanangu. Na Bwana Mungu. Na Bwana Mungu. Atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Kumbe Mungu anajua mtoto ni wa Daudi. Wewe unasema ni wa Mungu. Endo fute hiyo, si hatujaandika. Tumesoma. Mungu anasema atampa kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Na huyu mtoto yana na mababa kibao. Sasa sijui kwa mama yupi. Mtoto wa Ibrahimu, mtoto wa Yakobo. Uzao huu ni hatari. Uzao huu wacha tusiende huko. Inaendelea kusoma. Hata miliki nyumba ya Yakobo hata milele. Inatosha mwanangu. Sasa akaleta tu sarakasi. Mimi nimesema hivi, 7:55 Matendo. Kwani huyu roho anadanganya kwamba Yesu ni mwana wa Adamu? Dakika moja inatosha kusoma hiyo. Inasema 7:55 inasema. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu. Akakaza macho yake. Ndio. Akitazama mbinguni. Safi. Akaona utukufu wa Mungu. Ndio. Na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema tazama. Naona mbingu zimefunguka. Ndio. Na mwana wa Adamu. Amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Uje ufute hii, sio mwana wa Adamu huko, ni mwana wa Mungu. Kwani hata yule aliyeketi kwa kiti ajui ni mtoto wake? Vipi? Niendelee kutoa dozi sawa ? Inatosha hiyo. Naweza kutembea mpaka pale nikaketi chini. Au vipi? Barikiwa sana mwenyekiti. Asante. Asifiwe. Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Nashukuru sana. Kwanza swali alikokuwa mazoea ya Yesu yalikuwa yapi? Au kadhalilisha nani au nani akaepuka kudhalilishwa? Swali lilikuwa je, hii hekalu lilikuwa la Yusufu au la nani? Sawa mwalimu? Ndio. Sasa kwanza tuulize, unajua swali uliulizwa rahisi. Tuulize hekalu lina nani? Hebu kwanza rudi pale Luka 2:46. Luka 2:46. Ubarikiwe. Inasema mwalimu, alafu nitakufundisha ni mwana wa Daudi kivipi? Wewe nyamaza wewe. Inasema ndio. Ikawa baada ya siku tatu wakamuona hekaluni. Sasa wakamuona hekaluni. Sasa 49. Inasema. Ndio. 49. Inasema mwalimu akawaambia. Akawaambia. Kwani kunitafuta? Mbona wewe Yusufu na Mariamu kunitafuta? Hamkujua ya kuwa? Ndio. Imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu. Swali, hii hekalu ilikuwa ni ya Yusufu? 11:19 kitabu cha Ufunuo Yohana. Ufunuo Yohana 11:19. 19. Acha nikupe habari mwalimu. Ubarikiwe. Biblia mpya nayo. Ndio maana yake 11:19. 19. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa. Ati hekalu la Yusufu? Ni la hekalu la nani? La Mungu. Kwa hivyo Yesu alikuwa katika hekalu la nani? La baba yake. Kwa hivyo ambaye ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nafikiri hapa imekufa kifo cha kawaida. Kunywa maji polepole. Sasa mwalimu. Ndio. Akaja akasema, hebu somee Yohana 8:19. Yohana 8:19. Kitabu ni cha Yohana 8:19. Nimefika mwalimu. 8:19 inasema. Ubarikiwe. Ndio nikupa habari. 19. Basi wakamwambia Yesu, yuko wapi baba yako? Sasa wanamjua Yusufu na Mariamu, wanamjua, lakini wanamuuliza Yesu, yuko wapi baba yako? Yesu akajibu. Yesu sasa anawajibu. Mimi kwanza hamnijui. Alafu wala baba yangu ndio hamjui. Maliza. Kama mngalinijua mimi Yesu, mngalimjua na baba yangu. Mngalimjua na baba yangu kwanza, mmjui. Hawa ni Wayahudi walikuwa wanamjua Yesu. Ndio. Aya 23. Inasemaje? Akawaambia, ninyi ni wapa Galilaya, mimi ni kule wa juu, ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baba yake alikuwa mbinguni. 3:23 Luka 3:23. Ubarikiwe. Inasema mwalimu, 3 mstari ni wa 23. Na Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha, ndio alikuwa amepata umri wake kama miaka 30. Maliza. Akidhaniwa kuwa ni nani? Ni mwana wa Yusufu. Subiri, akifanya nini? Akidhaniwa. Yaani alikuwa anadhaniwa ni mwana wa nani? Wa Yusufu. Na mwalimu alituambia dhana si kweli. Unaona? Kwa hivyo alikuwa nadhaniwa ni mwana wa nani? Wa Yusufu. Kumbe ukweli ni kwamba yeye ni mwana wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu, lakini watu wanadhania ni wa nani? Wa Yusufu. Hiyo yako imekufa kifo cha kawaida. Sasa mwalimu? Ndio. Warumi 1:2. Warumi 1. Aya ni ya pili. Ubarikiwe. Inasema mwalimu, Warumi. Moja aya ya pili. Ndio. Ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii. Ndio. Wanabii wake katika maandiko matakatifu. Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Kwa hivyo kwa jinsi ya mwili ni mwana wa nani? Wa Daudi. Maliza. Alafu inasema, ndio, nakudhihirishwa uweza wa nani? Kuwa mwana wa Mungu. Ala. Maliza. Kwa jinsi ya Roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa jinsi ya Roho, kwa unauliza na nani? Yaani anaenda kwa police station anauliza, polisi, kuna tear gas? Wewe. Sasa mwalimu, tuulize Yesu. Wewe Yesu unajua baba yako? 17:1. Dakika moja nzuri zinatosha kuwatoa msikitini na kuwaleta katika nuru ya Yesu. 17 aya kwanza, kitabu cha Yohana. Yohana 17. Ndio. Aya ni ya kwanza. Ubarikiwe. Inasema mwalimu. Ndio. Maneno hayo aliyasema Yesu. Ndio. Akainua macho yake kuelekea mbinguni. Akasema, vipi? Baba. Kwa hivyo Yesu anajua baba yake ako wapi? Ako mbinguni. Na anamuita aje? Baba. Maliza.
saa imekwisha kufika. Ufanye nini? Mtukuze mwanao. Kwa hivyo Yesu anajua Mungu anamuita nani? Mwanake. Ndiyo. Ili mwana wako. Kwa hivyo Yesu anajua uhusiano wake kwa Mungu ni nani? Ni mwana. Ndiyo. Naye akutukuze wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hii ndiyo kauli. Tano kumi, kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Tano haya kumi. Tano mstari ni wa kumi. Mubarikiwe. Inasema waraka wa kwanza wa Yohana tano kumi. Ndiyo. Inasema mwalimu. Yeye. Ndiyo. Amwaminie mwana. Yeye amwaminie mwana. Wa Mungu. Ndiyo. Anao huo ushuhuda ndani yake. Ndiyo. Asiyemwamini mwana, asiyemwamini Mungu. Ndiyo. Amenifanya kuwa muongo. Kwa hivyo watu wanafanya Mungu kuwa muongo ndio hawa. Ndiyo. Haya 15. Inasema. Haya naarifua muda mwingi. Ha. Tumeuona mkono wake Bwana.